Hayawi yamekuwa hatimaye tumeweza kuona mchezo bora kabisa. Hii ndo dabi ambayo tulikuwa tunaisubiria kwa hamu kubwa sana, tarehe 3 ya mwezi wa 5. Hakika ni mwezi au weekend ambayo imekuwa vizuri sana. Karibu kwa ajili ya kuweza kupata uchambuzi jadili kabisa. Mimi ni Beni, niko na Steve Mapunda hapa, mchambuzi wangu bora kabisa kwa ajili ya kuweza kupita hapa na pale katika engo tofauti. Bwana, dabi imekamilika. Watu kama vile wameondoka na furaha, watu kama vile hawajaondoka na furaha. Tuanzie hapo, mchezo ulionaje kwanza dakika 90 kabla hatujafika kwa mchezaji mmoja mmoja? Mchezo ulikuwa ni mchezo mzuri, mchezo ambao ulikuwa umenyimwa radha harisi ya pitch ilivyo. Lakini kwa kuangalia intensity ya mchezo ilikuwa iko hali ya juu. Wachezaji wa pande zote mbili wameweza kujitoa. Utakwenda kusifu kwa kile ambacho kimeweza kutokea ni kwamba uwanja ni mbovu lakini tunautumia wote. Sasa ile ideology ya kwamba tunaingia kwenye kiwanja kibovu imewaingia wachezaji wote. Wa Simba waliweza kupambana kwenye kiwanja kibovu kwa sababu ndio cha kwetu. Yaani sisi ndio kiwanja chetu hiki na sisi ndio tumekichagua. Kwa hiyo lazima sisi tuweze kukipenda zaidi. Lakini Young Africa akasema kwamba bwana, wanasema hivi, ukiwa umeyavulia maji nguo, shaitu uyaoge, na Yanga kaingia na kuweza kuyaoga yale maji. Kwa hiyo ukiangalia katika namna ambayo walikuwa wameuendea mchezo kwa timu zote mbili, walikuwa very aggressive, walikuwa na umakini wa hali ya juu, lakini pia pressing zao zilikuwa za hali ya juu. Itoshe kusema kwamba tumekwenda kushuhudia dabi yenye upinzani wa hali ya juu baada ya kupita misimu takriban mitatu ambapo tulikuwa tunaona inakuwa dabi ya kuelemea upande mmoja. Lakini kwa msimu huu tumekwenda kushuhudia dabi bora sana. Lakini dabi iliyomalizika hivi punde ni dabi bora ukija kulinganisha na dabi ambazo zilikuwa zimetokea. Mara ya mwisho kutokea kitu kama hichi ni Januari 2020. Young African walikuwa wametanguliwa kwa goli 2-0. Kama utakumbuka, Mo Banka anakwenda kufunga, lakini pia Balama Kipenseli Mapinduzi anakwenda kufunga goli bora kabisa dhidi ya Aishi Salum Manula. Ilikuwa ni comeback ya maana sana, wanaanza kurudisha goli 2. Lakini pia ukirejea nyuma zaidi, Yanga alisha kutangulia kwa goli 3-0. Alafu Simba second half akaenda akarudisha zote, mpira ukaisha kwa 3-3. Kwa hiyo haya ni matukio ambayo yanaweza kuwa yanaandika historia katika dabi yetu ya Kariakoo, lakini pia katika mpira wetu wa timu kubwa ya Simba na Young Africa. Tumzungumzie Clatous Chama bwana, mambo ya Msaka bwana. Pengine amezaliwa upya. Watu wanasema ana nguvu ya ziada. Inatokea wapi? Tumzungumzie Chama kwamba Chama hivi sasa ni kama vile amezaliwa upya. Ukiangalia kwa Chama, ukisema kuzaliwa upya unamkosea adabu. Chama ni mchezaji mwenye daraja la juu na ameweza kujitanabaisha hivyo na kuendelea kukaa katika klasi yake ile. Chama anacheza na matukio. Chama ukimpa tukio akiwa analitazama goli, basi anaweza kuleta hatari, na ndicho ambacho ameweza kukifanya. Anafunga, umeelewa vizuri, anatoa assist. Sasa ukija kuangalia kwa siku ya leo ni mechi ambayo imeweza kubalance pande zote, kwa sababu ukiangalia Chama amehusika kwenye magoli 2, si ndio? Lakini pia ukija kumwangalia Prince Dube naye pia amehusika katika magoli mangapi? Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ni mchezo ambao ulikuwa umebalance. First half Yanga anakwenda kwa kuongoza possession kwa 52% dhidi ya 48%. Umeelewa vizuri? Lakini pia ukija kuangalia second half pia wanakwenda wanatai katika possession. Yanga anakuwa juu lakini kwa asilimia chache sana. Nini tafsiri yake? Ni kwamba wachezaji wote ukimwangalia Chama, ukimwangalia Dube, ukimwangalia Pacome ambao kwa kipindi cha hivi karibuni amekuwa akilaumiwa sana kwa kile ambacho anakifanya, dribbling ambazo hazina madhara upande wa pili, lakini leo tunaona running zake ambazo amezifanya zimekuwa ni running ambazo zimekuwa na hatari sana kwa upande wa pili. Na takriban kona 3 zimepatikana za Young African kwa hatari ambayo alikuwa anaisababisha Pacome Pierre Zouzoua. Na hata goli la pili la kusawazisha la Young Africa, ile play assist ilitoka kwa Pacome Pierre Zouzoua. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba ilikuwa ni mechi ambayo wameweza kugawana pande, lakini pia kwa pande zote mbili utakwenda kuwasifu. Utamsifu Chama, utamsifu Dube, lakini pia utakwenda kumsifu Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sababu ni beki ambaye ameweza kujielewa kwamba naweza nikakaa katika eneo ambalo naweza nikafunga. Ukiangalia aina ya goli lililofungwa, Yanga walikuwa katika shape ya kushambulia. Umeelewa vizuri? Na Bakari wakati huo mpira tayari ushatoka kwenye eneo la hatari, unarudi kwenye eneo ambalo wao wanaweza kwenye hatari zaidi ya kushambuliwa, lakini Bakari anaamini kubaki kwenye position ambayo inakwenda kuwapa faida zaidi. Kwa hiyo yote katika yote unakwenda kuisifu zaidi Young African kwa kile ambacho kimeweza kufanyika. Yanga kwa hiki ambacho wamekifanya, licha ya kufanya comeback, lakini pia waliweza kuwastadi Simba katika mipira yao iliyokufa, kuweza kuwafanya waweze kuwa na madhara machache. Ukiangalia Young African leo wamepata kona za kutosha.
wamepata mipira ya kutenga ya kutosha, na katika mipira hiyo pia imekwenda kusababisha madhara kwa upande wa pili. Kwa hiyo unakuja kuona kile ambacho tulikuwa tumekiona katika mechi iliyopita, mechi iliyofuata tunakuja kuona marekebisho makubwa sana yamefanywa na klabu ya Young African. Kwa hiyo kwa kufanya hivi Young African anabaki juu kwa alama 5 na kuhakikishia Ben kwamba Young African ubingwa ni wa kwake. Mapunda. Yaani ukiangalia hapa tofauti ni alama 5 tu, michezo ikiwa 20. Unataka kukiri kusema kwamba Yanga tayari ashakuwa bingwa na ana mechi na Azam ambayo ni dabi ya Mzizima, bwana Steve Mapunda. Sasa inakuwa hivi kwamba ukihitaji kuwa bingwa unatakiwa umfunge ambaye anakuhatarisha nafasi yako ya kuwa bingwa. Ameshapata alama 2 kwako na wewe umepata alama 2 kwake. Maana yake mmesare, mmetai pamoja, ndio. Lakini mwenzako tayari ana advantage ya kuwa na alama 5 zaidi juu. Wakati wewe kashamalizana na wewe, yeye anaenda kufanya madeni na watu wengine. Ukiliangalia deni lake yeye na Azam, yeye ana advantage yuko nyumbani. Kwa obviously kwamba Azam na Young African watacheza katika uwanja bora. Yani haitochezwa katika uwanja kama uliocheza na Simba Sports Club. Kwa hiyo itakuwa katika uwanja bora, mpira utatembea. Kwa hiyo Young African anachokifanya ni kwamba alipata sare suluhu dhidi ya Azam, alipata suluhu dhidi ya Simba, ameokota alama 2 kwa wale wakubwa wa juu. Lakini pia mchezo huo mwingine unaofuata dhidi ya Azam, akiokota tena suluhu nyingine, bado anakuwa na faida zaidi kuendelea kubaki katika eneo ambalo limekuwa salama. Wakati huo anakuwa na advantage kwa watu wengine ambao wanasema wanaweza kuhatarisha nafasi yake. Watarisha nafasi yake nani? Utamzungumzia labda Singida Black Star. Singida Black Star mechi yake anakwenda anamfuata Young African. Young African atakuwa na faida ya kucheza katika uwanja ambao ameuzoea, uwanja ambao upo katika hali nzuri. Lakini pia nani mwingine? Utamzungumzia TRA. TRA naye pia itabidi asafiri aje kucheza na Young African katika uwanja ambao Yanga atauchagua, either KMC au awapeleke Zanzibar. Yote pitch ball inafanyaje? Ball inatembea. Kwa hiyo unakuja kuona kabisa sioni nafasi ya Yanga kuweza kuzuiwa kuelekea katika ubingwa kwa hiki ambacho kimeweza kutokea siku ya leo. Mchezo pekee ambao ulokwenda kuwapa wasiwasi Yanga kwenda kuchukua ubingwa ni mchezo huu dhidi ya Simba, ambapo wao walikuwa wametanguliwa kwa goli 2, wanafanya comeback na kuweza kuondoka na alama 1 katika kiwanja ambacho kimekuwa kigumu kweli kweli, na kiwanja ambacho Yanga kwa historia hawajawahi kupata matokeo rafiki katika kiwanja hicho. Kwa hiyo ilitegemewa kabisa Simba waweze kupata matokeo, na ndivyo wana Simba wengi walikuwa wanaimanio kwamba leo wanaweza wakapata matokeo mazuri dhidi ya Yanga. Kwa kukosa matokeo haya mazuri, still bado wanakuwa na hali mbaya zaidi. Simba kashamalizana na Azam, kashamalizana na Yanga, si ndio? Amebakisha Singida Black Star, si ndio? Ameshamalizana na TRA. Kwa nini nawataja hao? Kwa sababu hawa wanaonekana ndio watu ambao wanatishia zaidi, wale wanasema top list wa ligi yetu. Hao ndio ambao wanahatarisha. Kwa hiyo ana mtihani dhidi ya Singida, umeelewa vizuri, ambaye huyu bado hajamalizana naye, inatakiwa amwite ili aweze kuja kumalizana naye na watu wengine wa huku chini. Lakini ukiangalia wote wakiwa wamalizana na vizingiti vigumu, unaiona Yanga ikiwa na advantage zaidi, kwa sababu unapokwenda kwenye mechi dhidi ya Azam ni mechi ambayo imekaa 50-50. Yanga anaweza kupata matokeo, Azam anaweza kupata matokeo, au wanaweza kagawana alama. Kwa hiyo unakuja kuiona kabisa Young African nafasi yake ya yeye kuweza kulitetea tajiri imekuwa kubwa zaidi. Leo alivyokuwa hajapoteza mchezo wa leo. Wanauchumi wanasema kwamba kila mmoja akishinda mechi zake, yani Simba shinda mechi zako zote zilizobaki 10, Yanga shinda mechi zako zote zilizobaki 10. Umeelewa vizuri? Wanasema under ceteris paribus if all things remain constant. Umeelewa vizuri? Hakuna kitakachovuruga hapa katikati. Ina maana kwamba Yanga ubingwa wake umekuwa mweupe kabisa, unless otherwise kuja kutokea na kitu ambacho hiyo sasa wanasema katika probability ni less probability kuweza kutokea kwa Yanga kukosa ubingwa msimu huu tena. Kwa hiki ambacho kimeelezwa hapa na Steven Mapunda, dhahiri shairi naweza kukiri pia na kusema kwamba Yanga huenda akawa bingwa mara 5 mfululizo, kitu ambacho inasemekana ameletewa ugumu kwa asilimia kubwa sana asiweze kuvunja rekodi ya kuchukua mara 5 mfululizo. So maneno yangu ni maneno baadhi ya mashabiki mbalimbali. Kwenye hili ikitokea Yanga kichukua mara 5 mfululizo, ni rekodi ambayo pengine Simba ata struggle sana kuitafuta. Yeah, of course, huko nyuma ilisha kutokea, Simba ilisha kuchukua mara hizo, Yanga ilisha kuchukua mara hizo, bado ilienda hadi mara 6, umeelewa vizuri? Lakini ukija kuangalia katika kipindi hiki cha hivi karibuni, watoto wa 2000 cha uwekezaji, mpira una ushindani wa hali ya juu, Young Africa wanakwenda kuweka mabao ambayo yatakuwa magumu sana hata wao wenyewe pia kuweza
kulipiza hicho kitu au kuweza kufanya marudio ya hiki ambacho kinatokea kwa kipindi hiki cha hivi karibuni. Kwa hiyo wanakwenda kutengeneza wigo mpana zaidi, na Simba ukiwaangalia katika nyuso zao wanapambana zaidi hii record isije ikaandikwa tena, lakini unaona kabisa kwa mbao ambao zinatanuliwa za Simba obviously imeshashindikana. Yanga akienda kutanua mbawa zake na kuchukua ubingwa huu mara ya 5, tafsiri yake atakuwa ameweza kuandika rekodi ambayo hata msimu unaofuata akiupoteza ubingwa ataanza yeye kutafuta sasa namna gani anaweza akaendeleza ubabe wake, kama ilivyokuwa kwenye dabi 6 mfululizo. Young Africa anaibuka kuwa kinara, wanakwenda kupoteza kwenye mechi ya Muungano, umeelewa vizuri? Wanaondoa ule uteja, maana yake kwamba sasa dabi ya 6, dabi ya 7 suluhu, dabi ya 8 Young Africa anakwenda kupoteza, wanakwenda dabi ya 9. Kwa hiyo ina maana kwamba hatuwezi kuhesabu tena dabi ya 9, tunaanza kuhesabu dabi ya pili baada ya kuvunja ule utepe. Dabi ya kwanza Simba anashinda, dabi ya pili wanatoka suluhu. Kwa hiyo ina maana kwamba bado Simba ana nafasi kubwa zaidi ya kuweza kutengeneza rekodi nyingine dhidi ya Yanga, ambayo ni kazi ngumu kuliko kwa Yanga kutengeneza rekodi dhidi ya Simba na dhidi ya ligi kiujumla. Kwa hiyo ndio maana tunasema kwamba kimahesabu na kimtazamo Young African ana faida zaidi ya kuweza kuwa bingwa kwa msimu huu tena, baada ya leo kupata matokeo rafiki kwa upande wake dhidi ya mpinzani ambaye aliweza kuchagua uwanja mgumu ambao Yanga waliupiga vita kweli kweli, lakini wakapeleka timu. Na kitu cha pekee kabisa ambacho Young African wanahitaji pongezi kwa hiki ambacho kimefanyika ni kwamba msimu uliopita mechi kama hii Simba waliweza kukataa kuleta timu uwanjani. Kwa kigezo gani? Tumezuiliwa kufanya mazoezi siku moja kabla ya mechi. Umeelewa vizuri? Kwa kigezo hicho tu wakasema kwamba hatuleti timu uwanjani. Young African wakaruhusiwa kufanya mazoezi. Wanaenda kufanya mazoezi, pitch feeling inaonekana pitch ikiwa katika hali ya ubovu wa hali ya juu. Kwa kigezo hicho cha ubovu wa pitch, walikuwa na uwezo wa kusema kwamba sisi hatuwezi kucheza kwa sababu ya uwanja mbovu. Uwanja sio rafiki, mechi ni kubwa, mechi na pressure kubwa. Sisi hatuwezi kucheza katika uwanja ulikiwa katika hali kama hii. Mbona Simba walikataa kucheza dhidi ya TRA na mamlaka iliruhusu Simba wasicheze dhidi ya TRA? Uwanja uliopo kwa Meja Isamuyo, mvua iliyocheza, hali ya pichi iliyovo na kule Arusha, tofauti yake ni nini? Mbona kwa Simba mechi iliahirishwa? Kwa nini hii mechi imechezwa? Lakini Young African wamevunja utepe huo. Hiyo ni rekodi nyingine ambayo naenda kuiandika kwamba kulikuwa na licha ya changamoto nyingi kabla ya mchezo, tumeleta timu uwanjani na hatujapoteza. Tumefungwa magoli ya mapema na tumerejesha na tumeweza kuondoka na alama moja, ambao kwenye ligi sasa, ligi ni marathon. Kwamba ninapokutana na wewe ninachookota na kinaenda kuwa na msaada mbele ya safari. Na ukiangalia mpaka hivi sasa kwenye goal difference anabaki kuwa yuko juu zaidi ya msimamo wa ligi kuu NBC Premier League, kwa sababu alikuwa ameruhusu magoli mawili, amekwenda kuyafuta yale magoli, anabaki na magoli yake yale yale. Wakati huo Simba naye anabaki na magoli yake yale yale. 10 plus uko juu zaidi ya mpinzani wako ambaye unashindana naye. Hata mkija kukutana kwenye alama, Yanga bingwa. Na ndio maana nasema kwamba kwenye probability Yanga na asilimia kubwa ya kuwa bingwa. Waelewe probability. Yaani kama ukusoma hesabu huwezi kuelewa. Kwa according to the probability, Yanga ana advantage kubwa ya kuwa bingwa, kwa sababu hata kama ikitokea wametai, alama zimekuwa zimefanana, Yanga ana advantage ya kuwa na magoli mengi. Ukija kuzungumzia head to head walipokutana wote, hakuna ambaye alikuwa mbabe dhidi ya mwenzake. Ulikuja kwa Yanga ukakosa kumfunga goli, si ndio? Mkaondoka suluhu. Yanga kaja kwako amepata magoli mawili nyumbani kwako, na wewe umepata magoli mawili nyumbani. Kwa hiyo ina maana kwamba hakuna deni kwa mwenzako. Kwa hiyo ina maana kwamba ikitokea wamefanana alama, Yanga bingwa. Bwana, makofi mawili kwa comeback ya Dar es Salaam Africa. Bam bam bam. Na hivi ndivyo ambavyo tumechambua kwa siku ya leo, lakini tuna mengi zaidi ya kuendelea kukupa. Endelea kusubscribe channel zetu na utakuwa mtu wa kwanza kuweza kupata updates zetu mbalimbali. Hii hapa ilikuwa na Steven, mimi naitwa Beni. Endelea kwa uchambuzi jadidi kabisa.